Inakuwa kubwa kwa sababu kama hujui unapigana na nini. Kama hujui unaogelelea nini. Unaogelelea nini. Kuna yule minister nilitafuta jina yake. Alisema ati apewe Nga'nga atadili na mimi. Mimi huwezi kudili na mimi. Awi. Kukawa vita mwaka bwana wa mwaka. Wale walio kuwa na saidia Daudi. Unajua hata tukapigana na wewe, hata tukiondoka. Hata tukiondoka, vita itakuwa yako between you, your family and my family. Lakini wale walikuwa na Daudi wakaongezeka. Mtu yeyote ambaye anataka kujaribu Mungu, just come. Just come. Kama nitaambia bodyguard wako akupige risasi, ama niambie driver wako aigize lori kwa mto. Hiyo gari yako I'm the spiritual controller. Amtacheza na huyu Yesu. Gojeni wale watakuja. Wapendwa wadogo mrale nao. Mwaoge na pesa. Mimi sina shida ya pesa. Nimetoka kwa mkokoteni. Hakuna mimi pesa utanitisha. Hata niwe nazo ama sina. Mimi naweza kula sima na bila boga. Nimetoka jela. Naweza lala chini na nipate usigizi. Nyinyi mwezi lala chini mtasi. Mimi naweza lala kwa umbu. Nimelala Mombasa. Umbu zinikule. Na hivyo iwezi kunipea malaria. Mi sina hofu ati sina pesa, ati sina mtu mkubwa. Wa nini? Kwani kwa kaburi nanya na kaga na mtu? Na wewe bado ujui na kuombea wewe. Itafuta mtu utubu. Umwambie mind your own business. Wale madaktari mgome, nishauri yenu. Mimi sigiri madaktari, ni kazi yenu. Na nyinyi msinigirie. Wale wa serikali fanyeni kazi ya serikali. Fanyeni kazi ya serikali, tengenezeni barabara, tengenezeni hospitali. Tengenezeni hospitali, watu watatafuta magonjwa. Na mimi kifika kwa deliverance, this is another kingdom. Na ukitaka kunilimit, na mimi nitakulimit. Ukifika hiyo unafikiria Mungu hakuniita. Mimi nimetumwa kwa sababu wale walikuwako wanalabalaba miguu ya watu. Uliona mimi nimepigwa picha na mtu. Uliona siku moja kwa na niko uliona siku moja nimepigwa picha nikaweka. Na hao wako mimi nimeshakuwa nao. Na siku waomba picha mimi. Mimi si wa kuomba picha ati niwe ya nini? Hata zingine niko nazo. Siwezi. Hiyo masaa iliisha ni ya mahasara nyinyi. Sasa ni mtu ajue kuna Mungu na kuna Mungu anataka mahali pa kukaa. Usimtishatishe saa yote. Mungu anataka mahali akae. Akikaa area hiyo yote ni yake. Hiyo area yote ni yake. Akikaa kwako, hiyo mawazo ya Kamau hiyo inaisha kabisa. Now, wale ambao nawafundisha mkitoka hapa, if you are not, if you are not in your position, or you are not serious, uwezi ukashida hiyo vita. Kama utakuwa in your position, kuna siku nililala, tulikuwa Busia, ati mama nasema ati nikaulizwa, ati mimi nikasema, are you prepared for 3 days? Na mimi mwenyewe nikasema yes. Sasa mimi sikujua. Nilipoamka alisema ni nini hiyo umeuliza na ukajijibu? Are you prepared for 3 days? Nikasema yes. Sasa akaamka akaniuliza. Baadaye nikamwambia tutajua. Tumeshajua ni nini hiyo. You can't struggle if God is living in you. It's okay. Kama ukiwa na pesa kwa mfuko milioni 10 uwezi ku struggle kwa chakula. Once you have the spirit of God, you can't struggle. Hakuna fear ati utakufa, hakuna fear ati hauna watu, hakuna. Watu hawa ni matawi ya miti. Mimi natamani tu watu 5 watu 10 waingie biguni, finished. Hawa wengine kama ni wakukufa, nitafanya nini?
na siwezi badilisha hawa kukufa. Look at this now. Unauma na nini? Meno. Eh? Meno. Na meno. Unauma? Umeua wangapi? Wangapi? 200. Wamekufa. Na wamejaribu. Baka mama yake. Sister yake. Unauma vipi? Kwa meno. Kwa meno. Unauma? Usiku. Wakilala. How many are you? Tano. Tano. Wanaume au wanawake? Mumeangaisha? Wapi na wapi? Mkazima. Eh? Mkazima. Mkazima.